from the situation. We now have sight of where we are heading towards Earth, but at this moment it is still unclear as to whether... I'm the coach of this, the Monte Academy. Na ile kitu mimi unafresha kwa vijana hawa. Hawa vijana nimeanza kiwa dogo kabisa. Kama study 2 hivi. Nikawaleta sasa hivi mahali nilifika. Na nimeshukuru sana. Jambo umekuja pia. Na hawa vijana ile kitu ambacho na sema kwa kampuni ya Del Monte wanani sponsor kwa balls, lakini ile kitu walikuwa na promise ni uniform. Lakini I'm sure watanibaya uniform. So hawa vijana naweza sema ni wazuri. Wameshinda ni wazuri. Wale wote ambao wanacheza hivi mata wale wakubwa wote ni mimi ni mwakoch. Hata kuna wengine ambao bado wamechukua vilabu vingine huko. Kama huyu Beto huyu tumecheza naye mpira hapa. Wakati wa 90s huko. Kwa na yeye na kinapisa hapa. So I'm very happy. Next time pia nataka mpige. Nataka ile team hii ya seniors nisema mpige wacheze na seniors zangu hapa. Sababu unajua kuna wakati wamefungwa hao wangu. Tunataka pia wao wafungwe the one really mistake tunafanya. Lakini okay, they're good. Wale juniors na hao seniors ni wazuri. Ile kitu ambacho tutapata hapa ni sponsor kwa kampuni. Fasiti zote hapa kampuni atapatia. So hiyo tuna sema shukrani kuja tena. Thank you very much. My name is Jam Mboy. I'm Bala. Game ilikuwa poa, ilikuwa sawa, toka jua, but wamemanage. Under 9 wamepata 4-4, under 11 wamepata 4-2. So wametry, they're okay with the game, so wish them well. Next time, tutatia bidii. Thank you. Hi everybody, habari yenu. Kwa majina naitwa Judy Buhea. Ni sister Adrian number 11. So for the first time nimekuja hapa to watch game. It's been fair, very fair, and I'm very proud of T-Shakers. They've played for so far, but wanaendelea kucheza. So far wamecheza under 9. Fair enough, wamecheza na 4-4. They made us happy. And then tumekuwa na under 11. Wametoka na 4-2. Yeah, and still wanacheza. So I'm very, very sure watapita. I'm proud of them being here for the first time. Najua wataendelea kutia bidii. Coach anawasaidia sana, and for you parents, I really hope mtakuja, mtapata time, great time for them. Mkuje mwone wakicheza ni nini, so that at least you can motivate them to aim higher. Thank you. Control.